Ulitupatia pesa ya kutosha, 7.6 billion kwa junior secondary. Ukatupatia 16 billion katika ma-secondary school yetu. Ukatupatia 4.7 billion katika primary school yetu. Mimi, tulitoa irani, tukatoa circular, tukatoa instructions kwa county directors, lakini firefire tena, nimeunda team ambaye 10 teams tutasunguka kila sehemu Kenya kwa sababu kuna waragai wachache ambaye wanataka kukaidi ile amri ya serikali kwamba hakuna maribo katika JSS. Your Excellency, nataka kuhakikishia kwa wiki mbili kwa sababu tutasunguka na hiyo timu yangu katika kila sehemu Kenya kwa ile mashure 28,000 ya JSS. Wananchi, kama kuna yule ambaye ataragai aripise ninyi hata era moja, hata deni, hata shilingi moja, yeye atakuwa na mimi, ataenda nyumbani. Sitawacha His Excellency aniweke karamu kwa sababu ya wachache ambaye wataki kufanya kazi yao kulingana na vile natakikana. Kwa hivyo Your Excellency, hata uniform ya JSS tumesema ya kwamba kama mshasi ya jiwezi ana uwezo ya kutoa uniform wakati inatakikana, mtoto anaendelea kutumia uniform ili alikuwa naye katika level 6, anaenda naye katika level 7 mpaka wakati mshasi atakuwa tayari kununua uniform. Kwa hivyo na kuhakikishia na hawa wananchi, Your Excellency, kwa wiki mbili mimi mwenyewe nitasunguka kila sehemu kuhakikisha ya kwamba ile amri ambayo imetoa na serikali yako imetimika katika sehemu yetu yote Kenya.